Kwako Amina, nimejaribu sana kutafuta mtaani lakini nimekosa kabisa. Moyo wangu una kiu kubwa sana ya kutamani kukwambia kile ambacho kimeujaza moyo wangu katika kipindi hiki. Najua kwamba utakuwa umeshtuka sana kupokea barua hii kutoka kwangu, hasa ndani ya siku kadhaa tangu tumeachana. Nilitamani sana yale ambayo ninakwenda kuyaongea hivi sasa nikwambie kwa mdomo. Ila kutokana na uadimu wako mkubwa machoni mwangu, basi sina budi kukufikishia ujumbe huu kwa njia ya maandishi, njia ambayo utaweza kuyapokea maneno yangu ukiwa sehemu yoyote ile, kitandani na hata sebuleni. Kiukweli moyo wangu umeumia sana toka kipindi kile ambacho ulinifuata nyumbani na kuniambia kwamba huu ndio mwisho wa mapenzi yetu. Nilishtuka sana Amina. Nilishtuka sana siku ile kwa sababu sikutarajia kusikia kitu kama kile, hasa kutoka kwako, msichana ambaye nilikuwa ninampenda sana. Maneno yako yale ya kunikataa yalinifanya nikose nguvu. Nikajikuta nikiwegemea ukuta na mwisho wake kuchuchumaa chini kabisa. Unajua nilikuwa nikiumia sana katika mapenzi, ila siku ile niliumia zaidi ya siku zote. Sikuwahi kulia kwa sababu ya mapenzi ya mimi. Moyo wangu ulionekana kuwa jasiri, lakini maneno yako ya siku ile yalionekana kubadilisha kila kitu. Moyo ukapoteza ujasiri na kisha machozi kuanza kutiririka mashavuni mwangu. Kwanza sikuamini kabisa kwamba wewe Amina, msichana ambaye nilikuwa nikikupenda, leo hii ulikuwa ukiniambia kwamba unitaki. Nilianza kukumbuka mengi yalitokea kwangu, kati yangu mimi na wewe. Ni mambo mengi sana ambayo kama ningemwambia mtu yoyote, basi hakika angekuwa akihuzunika sana. Nakumbuka siku hiyo baada ya kuniambia, nikaanza kuondoka nyumbani. Nilipokuwa nikielekea sikuwa nikipafahamu. Niliona akili yangu kuhitaji muda mrefu sana kwa ajili ya kufikiria upya. Nilitembea sana siku ile, sikulala kabisa usiku. Muda wote ulikuwa moyoni mwangu. Na ilikuwa vigumu sana kukusahau. Nilibaki nikikufikiria wewe tu mpaka pale alfajiri ilipoingia. Asubuhi sikwenda kokote kwa kisingizio nilikuwa naumwa. Amina wewe Amina. Kwa kile kilichotokea kibaki kuwa kama muhuri wa moto moyoni mwangu. Najua uliamua kuachana na mimi japokuwa niliamini kwamba ulikuwa ukinipenda sana. Ila tatizo lilikuja pale ambapo haukutaka kushia mapenzi. Ulitaka mimi niwe wako tu. Jambo hilo ilikuwa gumu sana Amina. Kushia mapenzi na msichana mwingine ilikuwa lazima iwe hivyo. Najua utaniona kwamba nilikuwa na makosa, lakini naomba unipe nafasi ya kuelezea hili. Naomba ukumbuke kwamba nilitumia kipindi kirefu kukufuatilia na hatimaye ukawa wangu. Nilikuhitaji sana Amina katika kipindi ambacho nilikuwa na kufuatilia mpaka pale ambapo nikakupata. Ila wiki moja kabla kupata, nilipata msichana ambaye alionekana kunipenda sana. Huyo aliitwa Sabrina. Msichana ambaye unamfahamu sana kwa kumuona. Ni kweli kwamba Sabrina alikuwa msichana wangu. Ila alikuwa msichana wangu hata kabla sijakupata wewe. Nilimpenda sana Sabrina. Aliniamini na mimi nilimwamini sana. Mimi ndiye nilikuwa mwanaume wa kwanza maishani mwake. Alikuwa akija sana nyumbani, nilijisikia fahari sana kutembea naye barabarani. Kwa sababu niliamini kwamba sina msichana yeyote mtaani kwetu. Baada ukaa katika uhusiano na Sabrina katika kipindi cha mwezi mmoja, wewe ndiye ukaja kuniambia kwamba umenichunguza kwa kipindi kirefu na pia umeona ni jinsi gani nilivyoteseka juu yako. Ukanikubalia ombi langu la kuwa mpenzi wangu.
Hiyo ilionekana kuwa kama bahati kwangu. Msichana ambaye nilikuwa nikimtaka sana leo hii kawa wangu. Kitu ambacho kiliniuma ni pale ambapo umenikubalia huku tayari nikiwa na Sabrina. Unafikiri ningefanya nini hapo? Ningemwambia nini Sabrina kwamba mimi na yeye basi angenisikiaje? Marafiki zake wangenionaje? Nilikuwa nikimpenda sana Sabrina. Ila hata wewe nilikuwa nikikupenda pia. Nilichokiamua kwa wakati ule, bora nitembee na watu wawili tu. Nilijiona mjanja sana. Nilichokuwa nikifanya ni kucheza mchezo mmoja wa hatari sana. Kwanza sikumpa Sabrina nafasi ya kuja mara kwa mara nyumbani kwa kuogopa hatari ya kuonana nawe. Nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukaa katika hali hiyo kwa muda wa wiki kadhaa. Kila siku ya 40 mwisho wa siku za mwezi kawadia. Sabrina huyu huyu alikuja nyumbani kunitafuta, bahati mbaya akakutana na wewe ukiwa na Reina. Sabrina bila kujua akaanza kuniulizia mimi. Tena mbaya zaidi, aliuliza kwamba mmemwona wapi mpenzi wangu. Najua hukushtuka sana, ila baada ya kuuliza jina la huyo mpenzi wake likatajwa jina langu, najua uliumia sana. Najua ulijihisi kama umepigwa msumari wa moto moyoni. Sabrina aliharibu kila kitu. Haukutaka kuchelewa. Siku hiyo hiyo ukaja kuniambia kwamba tuachane. Nilihuzunika sana. Nikajikuta nikilia kwa mara ya kwanza kwa sababu ya mapenzi. Sikulaumu. Amina, sikulaumu. Na wala simlaumu Sabrina. Acha nijilaumu mwenyewe tu. Kuanzia siku hiyo sikutaka kujificha. Nikaamua kuwa na Sabrina tu, japokuwa nilikuwa nikikupenda sana. Nakumbuka ulivyokuwa ukiumia katika siku ambazo ulikuwa ukiniona na Sabrina. Sikutaka iwe hivyo. Sikutaka wewe unaniona mara kwa mara niko na Sabrina. Kwani sikutaka kumuumiza msichana ninayempenda. Haikuwa na jinsi, uliumia sana. Kwa sasa nimeachana na Sabrina. Sikutaka kumwambia Sabrina alichokifanya. Ni kuanza kumpotezea tu. Kila alipokuwa akinibipo sikuwa nikimpigia kama zamani. Sikuwa nikimpigia kama zamani kabisa. Kila alipokuwa akinitumia message sikuwa nikimjibu kwa haraka. Huku kila alipotaka kuongea nami nilimwambia nipo busy nasoma. Mwisho wa siku tukaachana, hali ambayo ilimfanya kulia sana naye. Nikaanza kutafuta changamoto mpya. Nikampata Reina. Huyu Reina nilikuwa nikimtamani kwa kipindi kirefu sana. Tena alikuwa demu wa rafiki yangu. Nikampata na kuanza kuenjoy naye. Kama ilivyokuwa kwenu, Reina alinipenda sana na kunithamini. Ila kwa sababu sikupenda kutulia kwa kipindi hicho, nikaamua kuachana naye na kumfuata rafiki yake aliyeitwa Jenny. Jenny hakujua uhusiano wangu na Reina kwa sababu Reina alikuwa msiri sana. Nikajikuta nikitembea na Jenny pia. Mapenzi yangu yakaonekana kuanza kuyumba toka siku hiyo. Kila nilipopita sikuridhika. Kitu ambacho nilikuwa nikikihitaji ni kumpata msichana ambaye ningempenda kama nilivyokupenda wewe Amina. Mwisho wa siku nikajikuta nikitembea na wasichana wengi tofauti tofauti, huku nikikosa mapenzi ya dhati. Na kugundua kwamba kia nilipokuwa nikikanyaga nilikuwa nikitamani na si kupenda. Mpaka sasa hivi nimetembea na wewe. Nikaja nikatembea na Sabrina. Nilipoachana naye nikatembea na Reina na kisha Jenny. Idadi haikushia hapo. Nilitembea na wengine zaidi. Mwisho siku marafiki zangu wenyewe nao wakaanza kutembea na wasichana niliotembea nao. Kufikia hatua hii, kila mtu akawa anatembea na aliyemtaka. Mpaka leo hii bado sifahamu kabisa kwamba nani alikuwa chanzo ugonjwa huu wa ukimwi. Mnyororo wa mapenzi umeonekana kutuumiza sana.
Unamkumbuka yule bwana wako, Alvin, ambaye ulikuwa naye baada ya kuachana na mimi? Alvin alikufuata kama kulipiza kisasi tu, kwa sababu nilimchukulia Reina wake, na hivyo yeye kuja kwako huku akijua bado nipo na wewe. Haukujua ukataka kunikomoa kwa kutembea naye bila kujua kwamba alikuwa ameathirika. Ugonjwa huo ukimwi Alvin alikuwa ameuacha kwa Reina, nikauchukua. Hakudivika, akakuletea na wewe bila kujua. Nikaanza kwa Jeni na wasichana wengine, kwa sababu mambo mengi yalikuwa yakifanyika kisiri sana. Nikajikuta tukibadilisha mademu ndani ya mtaa huu, huku ugonjwa ukiendelea kutawanyika. Leo hii kila aliyehusishwa kwenye mnyororo huu ameathirika kwa ukimwi, ugonjwa ambao ulianzia kwa Alvin ndani ya mnyororo huu. Leo mnyororo umekuwa mkubwa sana. Mimi nimejitambua kwamba nimeathirika baada ya kwenda kupima angaza. Alvin naye alipopima majibu yalikuwa kama yangu. Najua kwamba ulikuwa na ndoto za kusoma, unaziona kwamba zimefutika. Mina, najua kwamba ulikuwa na ndoto za kuolewa na kuzaa mtoto mwenye afya. Najua zitakuwa zimefutika kwa sasa. Usikate tamaa, Amina. Kuathirika si mwisho wa kila kitu maishani. Najua umechoka sana kuisoma barua hii ambayo imekufanya ububujikwe kwa machozi ya maumivu. Naomba msamaha, kwani mimi ndiye chanzo. Kama nisingetembea na Reina, wewe usingetembea na Alvin. Mimi ndiye chanzo cha wewe kupata ugonjwa huu. Futa machozi yako, Amina. Huu ni muda wa kuambia wengine kwamba wawe makini na mapenzi ya mnyororo. Wewe na mimi tuwe mifano ya kuigwa. Ugua pole, usikate tamaa. Amini Mungu atakupigania hapo kitandani.